basuma ngarabo na ete bachariho bamekatwa imangarabo na ete bachariho na yekura chisa chakatuna tutaliho Nataka munijibu Je wale wafungwa Washerati Walozi Ndiyo watenda zambitu Ninauleza enyi ndugu zangu Nataka munijibu Je wale wafungwa Washerati Walozi Ndiyo watenda zambitu Kabisa, hiyo ni masemi ya watu Wakisikia wa mwingine, wanafurahi Wanashangilia, wanapiga kelele Jibu ni hapana, hapana kabisa Hiyo ni masemi Ya watu wakisikia na mwingine wanafurahi wanashangilia wanapiga kelele Mependelea kufurahia aibu za wengine kuliko kumuonya muombea kumchukulia wamtangaza nje kwa nini wanadamu wamependelea kufurahia aibu za wengine kuliko kumuonya kumuombea Umuchukulia wa mutangaza inje Upinduka ni uo Baba mama Kaka dada Tua walilia Aye ye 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 Kumpiga mawe Yesu alipokuja akamwambia yule asiye na kosa awe wa kwanza kumpiga mawe hapakupatikana hata mtu mmoja watu akakimbia hapakupatikana hata mtu mmoja watu akakimbia Kawaida
kisikia lo wengine nipe kiti nikale. Kawaida ya wanadamu wakisikia lo wengine nipe kiti nikale. Rafiki yangu Reza baba kuya kwanza nikwambie. Niambie baba. Ikala kwanza nikwambie. Niambie baba niambie. Mara baba alisha katenga. Tena balisha katenga. Tena aha. Kalikuwa kalisha za jiona. Kweli ile ukipita tu kana kurushia matoko. Kweli ile kabisa. Ukipita tu kana kuona safi la kakujuu. Ile njo maraba kila siku kujitosha toesha mfranka. Bamuone maraba amekatupa inje. Memwikalisha chini. Bame nitupa inje. Oh kama takasambara siu bara atakuwa wanani apa. Na meni kuambie siu kaka malikuwa napita pachini kuna tunda tunda huyu. Leo kazi memwishia. Batoto mwaki bibi ametoka mnyumba. Matu tona takua nani. Ituru bataji kutana mwisho wake. Bataji kutana mwisho wake. Tunayua Jopale. Kawaida ya wanadamu wakisikia lugha nyingine nipe kiti nikale. Utamwona mti kuna jiwe kubwa ndani ya jicho lake, lakini anaona mchanga kidogo ndani ya jicho ya jirani. Tabia mbaya kama nayo umeitoa wapi mama? Umeitoa wapi baba? Sababu ya wivu wako